nimekuhifadhi muda mrefu kama mwanangu. Ni kweli bibi. Lakini ulitenda wapi? Wani ulitokea wapi? Sasa kolori. Endelea kuishi kwa shida tu. Mbona niangalia hivyo? Ah no. Nilikuwa najiona kwamba ni mwenye bahati sana kupata tena. Hebu nisikilize kwanza ndio utoke. Lazima ukusikilize. Okay fine. Sio lazima. Regina, hata kama kuna tatizo alikuhusu. Nafurahi sana kusikia hivyo. Nataka tukufanyia. Utukisahau kama katika maisha yako yote. Eliza shusha bastola hapo chini.